PSG sio klabu pekee ya Ulaya inayodhibitiwa moja kwa moja au isivyo moja kwa moja na nchi za Cuba. Timu ya kwanza kubwa iliyonyakuliwa ilikuwa Manchester City mnamo mwaka 2008. Timu hiyo ya ligi kuu ya Uingereza ilinunuliwa na bilionea Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, mwanachama ufalme wa Imarati. Katika miaka michache iliyopita, orodha imeongezeka kwa shughuli zenye utata zaidi, ununuzi wa klabu zingine za ligi kuu ya Uingereza zikiwa ni Newcastle United na mfuko uwekezaji wa umma wa Saudi Arabia. Kulikuwa na utata nchini Uingereza kuhusu hatua hiyo ambayo mengi yalilenga mauaji ya mwanahabari Jamal Khashoggi. Mkosoaji wa mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aliyeuliwa alipokuwa kizuru balozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul mnamo October 2018. Mashirika ya kijasusi ya nchi za magharibi yanaamini kwamba mwanamfalme wa Saudi Arabia aliamuru mauaji hayo, madai ambayo aliyakana vikali. Utoaji huo uliruhusiwa tu kuendelea baada ya uhakikisho wa kisheria kwamba serikali ya Saudi Arabia haitadhibiti klabu. Pamoja na kuchukua hisa katika timu, nchi za Cuba pia zimekuwa zikiandaa mechi kubwa na kusaini mikataba mikubwa ya udhamini. Saudi Arabia imewekeza katika kutangaza matoleo maalum ya mechi za kandanda za Ulaya kama vile ligi ya Italia na kombe la Super Cup la Hispania, ambazo zote zimechezwa Riyadh. Shirika la ndege la taifa la UAE Emirates na mikataba ya udhamini wa mamilioni ya dola na vigogo Real Madrid na AC Milan.